Bwana mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Diamond Platnumz Simba. Hii issue bwana ilitokea siku ya jana. Sawa? Ilitokea siku ya jana na issue ilikuwa ni kuhusiana na ile private jet ambayo Diamond Platnumz alikuwa akionekana nayo kule USA. Sawa. Kwa sababu tunaona jamaa pigo zake video mbalimbali alizokuwa akiziposti. Jamaa alibadilika kabisa hata miondoko. Yaani akawa atembei kimbia. Kama askari lazima moto. Yaani ni kukimbia. Yaani ni kukimbia. Akishuka kwenye ndege ni anakimbia kuingia kwenye gari. Akishuka kwenye gari anakimbia kuingia kwenye jeti. Alafu huo muondoko pia nianza kuona hata kipindi ana huku Rwanda. Sawa? Anatoka Mwanza kwenda Rwanda, anakimbia na akitoka kwenye ndege. Inaonekana labda ni mapigo mapya ambayo jamaa ameamua kuja nayo kwamba ndio ukimbia. Muone bana. Shati pia unavaa mara moja sana. Unakaa kifua wazi. Yaani unakuwa unajiachia unyama mwingi afu pensi kidogo, yani buti kubwa. Mwamba ni hatari. Yuko vizuri lakini. Diamond licha kumsema miguu yake lakini jamaa hajawahi kujali. Pensi na yeye ni pete na kidole. Yaani kwamba kujali ni kama vile Zuchu ambavyo anamsemaga si hana yuko flat lakini hajali. Ndio anavaa vingo vya kuonyesha kabisa kama mimi niko flat. Alafu hawa wataishi, watadumu kwa sababu wote hawajali. Yaani ni watu ambao Diamond anaongeaga sana mara vipensi uso navaa. Sasa issue iliyoko hapa ni kuhusiana na zile ndege ile private jet ile ambayo hadi Mange Kimambe alisema kwamba nimekunyoshia mikono. Sawa. Kwa sababu hiyo private jet ambayo umeitumia ni private jet makini sana, sio kama zile ambazo wagu naonekana nazo huko East Africa zimechoka. Kwa manaki ile ni very expensive. Mange Kimambe mwenyewe anaijua. Na unaambiwa hii jet bwana ni super mid size jet. Sawa. Ambapo gharama yake ni $36,800. Okay. Kuichukua. Na hiyo ni kama Diamond Platnumz hapa ni alikuwa anatokea New York City. Sawa. Kwenda Detroit. Sawa. Ambako kulikuwa na ile show sasa nini ile ya Afro Nation. Kwa maana yake alitoka New York akaenda Detroit kwa hiyo jet. Kwa maana yake wanakuambia sasa ile kwanza inachukua watu 10. Sawa, ni watu 10 capacity yake, lakini hiyo from New York City to Detroit one way, yani kwenda tu ni $92,000,000, ambapo hii nadhani amepigia labda kwa exchange rate kwa ya siku hiyo ambayo alikuwa kwa hii taarifa, lakini kwa sasa hivi ukibadilisha hapa labda kwa 2,300 hii $36,800 inakuja kama ni milioni 84. Milioni 84. 36,800 mara 2,300 maana yake milioni kama 84. Sawa. Kwa hiyo inategemeana na exchange rate ya siku, au sio? Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Yeye hapa anasema ni milioni 92 one way. Kumpeleka tu. Mtu kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza milioni 90. Kwa kama ukitaka kurudi unapiga pale unajumlisha. Kwa sasa jamaa akasemaje? Hapa akasema kwamba alafu sasa kuna kuibakisha ilale ikusubirie ili kesho ikurudishe ilipokutoa. Kwa maana yake yeye anasema ilimpeleka Detroit akailaza. Maana yake pia kuna gharama ya kuilaza. Uisubiri kwa sababu unapopaki mzee ipaki maana yake isiende katika mizunguko isiingize hela kuna hela. Alafu tena uilipe ikurudishe ilipokutoa. Kwa maana yake ukichukua 92 mara 2 sawa. Ukichukua milioni 92 mara 2 maana yake inakuja milioni 184. Hii milioni 184 ukiweka sasa labda na kusubiria na nini tuseme hiyo milioni 16 ikamike 200. Ikamike 200 tufunge hesabu. Nadhani sina kubageno lazima kulala milioni 50. Leta milioni 50 jamani. Sikia tunawapa 200. Tunawapa 200 tufunge hesabu. Kuna jamaa mmoja alisema kwamba Diamond kwenye show zake sometimes anaweza kawa hapati faida. Inachotaka yeye ni kutengeneza jina. Baada hapo anaanza kulilia ndani, hela yangu imeenda bure. Lakini hiyo analilia ndani kwa siku, lakini kwa baadaye matunda yanakuwa ni matunda yakuja onekane. Anaweza kawa hata sio yeye, ashaziweka Latifa akawasha moto kupitia babake. Hela zake akawa anaingiza hatari. Inawezekana. Inawezekana pia.
Lakini ila kama milioni 200 kukodi bado hawajala. Alafu pia hiyo ni ndege. Kulikuwa kuna Rolls Royce pale ya kutosha, Mesika Lady manini. Jamaa. Magari yale. Au ile show analipa hela nyingi sana. Licha hela nyingi, lakini natumaini kama Diamond Platnumz mwenyewe anasema kwamba utakapomwona amesimama kwenye show 230 ni milioni kuanzia 100. Milioni 100. Kuanzia 100. Kwa 100, 150, 160, 100 ni kuanzia 100. Yaani utakapomwona amesimama kwenye show milioni 100. Kwa maana yake kama kwenye Afro Nation show kubwa kabisa hiyo, maana yake hola hapo labda hata mpigwa hata 150. Kwa hiyo labda akachukua 50 zingine akaongezea pale hivi kutengeneza jina na nini. Unajua kwa sababu kule kwenda kule na kufanya haya matashtiti manini kwa baadaye jina lako linakuwa, kwa sababu unaona huyu msanii ni very expensive, kwa sababu akija lazima tumkodie jet, kwa sababu hiyo inakuwa sasa ni ratiba, ndio maisha yangu mimi haya. Sawa. Kwamba anasema bwana mimi nikifika hapo kuna nini na nini, huwa na crew ya watu kadhaa, na crew ya watu kadhaa, natakiwa tupate jet tutoe sehemu fulani kutupeleka sehemu, kwa sababu hata wale wasanii wakubwa kama kina Lil Wayne wakina nani, labda akija hapa Bongo anakuambia mimi nikifika hapo labda show inafanyikia Mwanza, inabidi nichukue private jet. Lakini kama asingekuwa anaonesha kwamba hayo ndo maisha yake, maana yake angekuwa anafika hapa wanamkodia hata daladala. Akwambia hapana mwanangu, basi lipo mwanangu, Mwanza mbona toboa? Kwa sababu kwani kule aga unaendaje, tunakuonaga mbona kweli, of course. Kwa next time unakuta Diamond akija wakapa hesabu, anawapa hesabu za kwamba hadi jet inahusika, kwa sababu anakuambia hata kuvaa yale macheni manini yanaongeza pia thamani ya show zake. Sawa. Yani kwamba huyu mtu kama cheni tu anaovaa labda ni milioni 100, unaweza kumuita kwenye show milioni 20. Hawezi, anaweza kuweka sale akaweza kufunga. Of course ni kujiongezea brand na kujiongezea mwenye thamani yake. Kwa hiyo unaweza kuona hapo jamaa anakuambia gharama yake ni hiyo mzee. Ni hatari bado madensa hujawalipa hapo wakina Mozeyobo. Sinaona mtu mmoja akisema kwamba kuna wale madensa wa Diamond Platnumz wanavyoishi zaidi ya wasanii wa hapa Tanzania wengine kabisa, sababu wasanii wale madensa nchi ambazo wamezunguka ni nyingi kuliko wasanii wengi hapa Bongo. Kama Mozeyobo katembea sana. Maana anajiita famous. Yani of course mimi famous. Kwa maana anajikubali yani nchi nyingi, yani akwambia nchi nishatembea South Africa mara 50, wapi mara 20, ashikatembea sana. Wanakula bata vijana. Mwamba anapambana, lakini pia inaonekana anawalipa vizuri vijana wake. Wako vizuri. Tutafute na sisi hata manager hata msanii fulani. Kitoboa maana tutakuwa tunapaa mapipeti. Of course nitakuwa msanii pia ajiongeze. Hata Zari tu alivyokuwa anadai kwamba mwanaume wake yule hajawahi kusafiri, lakini anasafiria mgongo wa Zari. Shakibu. Anamwambia Lady Na kwamba bwana unatakiwa mwambie akifika pale kwenye ofisi za wale migration wakimuuliza bwana vipi, anasema bwana mimi ni manager wa Zari's Boss Radio. Sawa. Msanii anaenda kwenye event fulani, mimi na manage. Kwa unaenda bure. Sawa. Una haja kujieleza sana kama wewe ambaye utatoka hapa huna kitu chochote bwana, mimi naenda kufanyeje? Migration na kuweka ndani kabisa. Pale. Uchelewi. Kutoroka nchi yako wewe. Wewe unataka nini?